Nimeishi hapa kwa maisha yangu yote. Nimekuwa Mkristo kwa miaka 5. Tulikuwa tukiabudu kanisa la jirani kilomita 12 kutoka hapa. Hatukuwa na wazo hata la kupata jengo kama hili hata siku moja. Tulikuwa tukimomba Mungu kwa ajili ya jengo kwa miaka mingi. Jengo hili jipya ilipata nafasi ambalo tumelipata sasa. Limetuondolea aibu mahali hapa. Kanisa ni mahali pa kusali. Kanisa ni mahali ya ushirika. Kanisa ni mahali pa kufurahi. Kanisa ni mahali pa kumwabudu Mungu. Siku ya leo ni siku ya kuwekwa wakfu kwa kanisa letu. Na hili ni kanisa langu. Na hili ni kanisa langu.